Hebu niwaambie kwamba ile mambo inaendelea sio healthy, kwa sababu kila kaunti iko na shida yake, lakini kaunti yetu ya Marsabit imezidi, kwa sababu kila wakati katika corridors ya Senate ni Marsabit, Marsabit na Isiolo, na zaidi ni Marsabit. Na hiyo ni kwa sababu seneta wetu oversight, hata mimi nimekuwa kwa Senate yes na miaka tano, ninajua kwamba kweli oversight ni kazi ya Senate yes, lakini hii yetu imepita kiasi, kwa sababu ni kama hata mtu akikohoa, kuna mtu anaandika message anasema watu wa kaunti ya Marsabit wamekohoa. Kuna mtu hata watu wakisneeze anasema sahi wamesneeze na wamenunua tissue ama serviette wamepanguza nayo hiyo makamazi. Hiyo mtu ni nani? Very very unprofessional. Hiyo mtu ni nani? Let me say that what our senator is doing. Yes. He may be saying that anafanya kazi yake. But he has gone overboard. Kama kuna area ambayo anajua haijafanyika vizuri, badala ya kushtaki, anafaa kukaa kwanza na government yake ya county. Responsibility yake ya number one, amechaguliwa na serikali ya county ya Marsabit. Serikali yetu ni watu wa Marsabit. Kwa hivyo anafaa kukaa na county. Anafaa kuwaeleza 1, 2, 3. Kuna makosa kama hii na hii na hii ambayo imefanyika. Na kabla ya mimi ku address, unaweza kutengeneza ama nifanye ipi? Nifanye aje? Lakini bila kufanya hiyo yote, bila kukaa na county assembly na kuconfirm kwao, bila kukaa na governor yake, anaenda ana expose county ya Marsabit. Na baada ya kufanya uchunguzi, vitu nyingi hata inaonekana, vile nimesikia vitu nyingi ama areas mingi nimeona, hawana hata evidence, hawana nini. Kile ambao ninaweza kusema ni ya kwamba our senator is not the first senator and he will not be the last senator. Yale ambao anafanya is just too much. Reduce Marsabit, ame reduce Marsabit, inakaa kama sasa ndio battleground. Ndio battleground. There is a big war between him and the governor and all these people who are working for the government and the county. It is a big shame. Kwa hivyo, siwezi nikasema hakuna shida. Siwezi nikasema hakuna shida. Yes. Lakini kuna njia taratibu ambao watu wanaweza kufanya shida zao, badala ya kuongea kwa radio, badala ya kwenda kwa media kule Nairobi na kuongea, badala ya kutuma strangers wakuja wafanye investigation. Kuna njia nyingi ambayo inafaa kufanywa. Aifanye na aite hata opinion leaders na aseme hapa ndio kuna shida na hii shida ninapeleka mbele, ili hata watu wajue kweli kuna shida kama hii. Kwa hivyo unasema, lakini mambo tu ya kufanya kitu na kuleta makalele ambao haifai, for me it is just to embarrass our county. Na kidogo kuna kitu nataka niulize. Unahisi kwamba kwani senator kuna nguvu gani hizi mpaka anashawishi EACC kuja kumkamata gavana? Mimi nahisi kwamba EACC inafanya kazi yake, ama unasema kwamba wako na nguvu mpaka wanamsikiliza senator sana? Unajua Senate? Yes. Kama senator ya county, mtu akiandika barua na asema kuna evidence. Yes. Au watafanya uchunguzi na waweze kuona. Kama kwa kweli watapata hiyo evidence, ni ukweli, wataandika barua na watuambie wamepata hiyo evidence. Lakini hata the fact that kila saa Marsabit is under investigation, ni kuonyesha kwamba leaders are suspicious of one another. Na ile kazi ambayo tunaweza kufanya tu, kwa sababu some of these things hata senator mwenyewe anaweza kumaliza na ma MCS. Na unajua kwamba as a senator is supposed to address his people once every year. Akiwa anatoa shida zile ziko hapo, na anafaa kukuja county assembly na address watu wetu once every year. Mimi nimekuwa senator na ninajua I accompany so many senators wakiwa wameenda ku address county assembly yao. Yetu haijawahi fanyika. Ni nini, what is so special for the outsiders to come always critique our government, investigate and do what? Maybe ni rumors tu. Nyingi wanaenda wanasema hii tumeambiwa, lakini tumeona it is mere rumors.